wangu mkoaje? Hey, wana Wakabas family, mafans wetu mkoaje? Remember to subscribe the Wakabas family. Si kuna kitu mmeitisha, kuitisha. Mmeitisha mukimo ya miji. Na mimi ni nani? Kwanza unawapikia mukimo. Inakuliwa na nini? Inakuliwa na hii. Inakuliwa na hii. Mukimo. Ndio hii mahindi. Ndio hizi minji. Hizi. Tunaenda step by step. Step by step. Sasa ni kufanya hii hivi. Hii. Na unajua hii siwezi onyesha nikichinja juu ya YouTube, mnaelewa? Kwa hivyo nataka kuipika kisu mara hiyo. Mahindi na miji haraka na kuchonga viazi tukula pamoja, si ndio? Tutapika na nyinyi, kukula ni sisi. Tupike na nyinyi mkiwa hapo kwa sababu mmeitisha. Mukimo. Mpaka mnafanya mwenye ako kwa nyumba. Na shida kusema mukimo ya miji, naye mimi ni nani? Mimi. Muitisha kitu na hiyo fujo yote nikosa kuwape. Acha napikia, hata maji imechemka. Tunaona maji ya kuku. Hiyo imechemka. Kwa hivyo tusonge nalo. Na wenye wajui bata si kama kuku. Bata huwezi weka maji moto ndio utoe manyoya. Bata inatoa manyoya ikiwa uhai. Unaona? Ndio hizi. Unashikaga hivi. Hivi. Unaitoa tu. Unaona kama venye nimetoa hapo, si mnaona? Unaitoa tu ikiwa uhai. Sababu ikipoa iwezi toka manyoya. Mnaona? Unatoa. Kwa hivyo wacha niitoe. Nasikia uchungu mpaka inaniuma. Wana Wakabas family. Ndio hiyo bata yenyu. Ndio hiyo bata. Sina venye imenona. Hii ni supu. Dad, umesema boto. Nimesema ni bata. Bata kiengei. Unaona venye kama imenona? Naambia hapo mlete pesa nibauzie, hamtaki. Ndio hii. Wacha sasa nikatakate. Niwekele ndio hiyo. Wana Wakabas family. Ndio hiyo. Batas. Wana Wakabas family tunasonga. Bado chakula yetu inaiva. Hizo miji zimechemka. Ndio hizo. Zimechemka. Ndio hiyo. Hiyo bata yetu. Naiona? Tatu chamue. Na venye imenona. Angalia mafuta. Angalia, na hii ni ukulima. Angalia. Angalia mguu. Bado naona kiboro yetu bado inatamka. Unaona?
Bado haijaiva. Bado. Wana Wakabasi family. Sasa ndio hiyo mokimo yetu tunataka kutengeneza. Brazi. Unakula mitumboro? Mimi neke yangu. Si yako. Mbona punguza hii moto? Na uniletee blender. Blender, ndio hapa. Babe. Nataka mitumboro. Hizo blender. Niconnectie hapa. Niconnectie huko sitting. Sawa. Napunguza hii moto? Na Wakabasi family mokimo ndio hii. Wana Wakabasi family, nenda kile nataka waru nyingine. Acha nilete. Harakisha. Hizi hata mjakula presi. Najua, weka tu. Ana Wakabasi family mmeitisha mokimo. Si mnaona ni white kwanza? Na kuku na bata yetu bado inachemka, si mnaona? Dad. Umerealize hiyo simu? Bata yetu unaona bado inachemka. Dad. Umerealize hiyo waka? Ni mimi nimezima. Usiakishe. Kwa chumvi? Chumvi ndio. Leta. Mokimo yetu iko chonjo. Alafu bre? Naka. Mama? Nataka? Nitengenezee kitunguu. Ukitaka mokimo iko tamu. Ikiwa green, hii ni miji. Nimeblender. Umeelewa? Ndio mnaona ikiwa green sana. Hii ni miji. Una bread. Basi ya kupika. Yok sabuni. Simona venye imekuwa green. Very green. Na venye imekuwa green. Nikakabia kitunguu.
Nimekata wapi? Kwa sufuria gani? Nimekata wapi? Hapo kadogo. Hapo kadogo hapo nani? Nini ya mimi? Mbona kata ndani? Ana sina dawa kukaranga. Mnaionaje? Simeona green smart. Maitisha mkimo tupike, mwache tukule tuwaambie venye iko. Sawa na Kabas family. Na kama uko about to subscribe please. Tupete subscribe, tufuate, tu like, tu share. Na tufurahisha mnatufurahisha. Tunafurahia ujio wenu. Kana zote mbili. Nini? Inalia. Mimi nalia siulie. Ai. Ve. Hii tamwangika. Bado bata inachamka si ndio hii? Ja. Gas ya uchungu macho. Nilikuwa nataka Nikukatia wapi hivi vitu? nataka hiyo kitunguu hapa iko ichomeke. Leta hiyo sufuria. Leta sufuria. Sufuria ndio hii. Rudisha mashini huko. Ndio basi. Leta nikatakata. Shika. Hapo kitaka mtu kimoyo iwe tamu unakatakata, unakaanga mkitunguu, unamwagilia. Kwa nini ziko na green ndani? Tusalimie watu huko. Hi guys. Hi. Wanakuona. Hi guys. Hi. Toka nyuma. Hi guys. Mkaje? Dad, kwa nini iko na hizi green? Green. Hizi green, si unaweza zitoa? Imagine ndio anashonga. No, pole, amuoni Kenya nafanya. Nakatakata kitunguu. Unakaaga kitunguu unamwagilia mkimo. Inakuwa wewe. Ndio maana mama amesema bila anakojea. Bila anakojea. Amesema maji ni kutoka Raji hajakula. Ndio akula mkimo na bata. Asupu. Hajakula ugali nyekundu baki. Amesema tena cha space ya mkimo. Na bata. Ndio weke mafuta. Imetosha yote. Kama mafuta. Ngoja siweke kwanza. Nikaote na mwiko kidogo. Ongeza mafuta. Ongeza mafuta. Itakuwa mafuta mengi ya kutoa tu kidogo kidogo. Alafu ongeza kitu kingine ya kukaanga bata. Vitunguu kama ngapi? Kama tatu. Hii ni kidogo.
Unaona? Inaiva. Niwaonyeshe. Inaiva. Bora takisi. Kaigagio. Imebeba kidogo. Kaigagio. Hapo kwa kama imeiva. Unaona venye kata iko. Bado kidogo. Nichukue. Maziwa kitunguu imenuka. Waje. Dada, shikula bata. Kimaliza hivyo, nachukua kitunguu yako, namwagilia juu ya mkima. Chukua kijiko. Kama mkima, unashonevia mkima kwa sufuria. Toka. Tengeneza kitunguu ya nini? Hiyo bata imeiva. Imeiva. Dekana nini? Tupabe beshen. Tuweke kwa beshen. Unaona venye iko inanuka mzuri bwana. Ile besheni yako iko wapi? Nende kabakuli. Kitunguu moja imeenda. Kitunguu kingine iko. Nende kabakuli. Sijui utaangalia.
Ile nyingine ya kuchota, nitachota na nini? Sina chota na spoon. Kijiko, mbele pale, kubwa. Hakuna kabakuli. Chote na hiyo. Ndio naweka hapo. Hii sufuria. Ukimwona nataka ikitolewa, ukikimaa unatoa unaweka kwa besheni. Utakula kitunguu. Maji imejaa? Auntie, maji imejaa ama bado unachotelea? Yajua huko umetumia? Dad, hebu fanya hivi. Chotea kama umpe aonje. Naoje nini? Mokimo. Jana haja kaya koje. Okay, nisaidie basi mimi. Ndio ikali kuhili hata dho. Mantamu. Mtamu. Mokimo. Sasa ni kukaraga bata. Kitunguu maji imepotea. Kitunguu maji imepotea. Imepotea? Ndio chebei. Kurange na isiri. Yep. Lete. Ndio kitunguu natafuta. Nilata ndio kitunguu. Lete tengeneza. Jasho. Tengeneza nyanya. Jasho. Tengeneza nyanya. Nyanya ngapi? Nyanya. Nne. Basi. Tunda yenye imeiva. Zote zimeiva. Utapata chini. Acha nichukue kitu kingine. Hizi kuna kile kile ndio mafuta ni kile mafuta na mafuta. Nini hakuna haja ya kuweka mafuta. Kuja salimia watu. Sababu jipika hapo.
atakunora. Babu kama mama atakata. Nimekwambia atakuja tu kutulia. Hello. Dad. Angalia kama tumo. Enda huko ngoja nimalize. Bibi enda huko. Hapana. Ngoja, lakini ojeshe. Hapana, hakuna. Enda huko. Mlikuwa mnanitia nini? Lazima nani amekuita? Sisi tumekuita. Hatujamuita. Mimi nimekuita. Salama ruka. Hapana. Hapa. Ngoja nikuletee chakula. Ngoja nikuletee chakula. Ngoja nikuletee chakula. Ngoja ulikuwa sisi nikifika. Nadhani kijiko moja. Hapana. Wewe ikala unaduki ya ngoja nikuletee. Sasa kuleta huko. Mbona ninunua chakula? Wewe kama nikuletee, si unataka nipe supu. Supu na kuleta. Supu labda supu na kuleta pamoja na mkimo. Sasa nitakuaje nimekunywa na nikule? Dad. Mwaka tu hata kama nitakuwa. Wewe wachana nini? Dad. Aida kae huko hata simu mzito akujage kitchen. Harakisha nini? Kaeni huko waja wa rais ba. Mnakataa kunipea chakula kwangu? Kwani? Wewe harakisha president, sio nyanya hapo na yake. Ukienda huko. Kaeni hapa. Sio nyanya. Kwa hiyo kingine. Hata yuko ngoja nipike nimpelekee chakula. Hata mimi nilikuwa sitting na ngojea nini? Nyanya moja inatoa rudi kwa nyanya nyingine. Yaani bata imenona mpaka unachunga mafuta nyingi. Wewe bure si nini? Acha nipelekee mama. Wow, shika. Bure si sikutaki kitchen. Kaa huko. Sikutaki huku. Brazil sikutaki huku. Unanyima pressure. Mokimo ndalifanya kama mokimo. Wacha hivyo. Wacha nikuonyeshe hii kama kijana. Nakwambia mokimo bata zote ni tamu. Umeona? That's it, bado umeenda kwa beseni. Ndio mkimo inataka jikoro inawekwa hapo. Wewe toka. Unajua bila naenda kulala. Hapo mwambie mke. Angalia tu. Ndio niweke mguu. Wewe ngoja nipike na wewe. Toka. Kwa napika nikauze. Lazima. Kama nipeleka soko. Demushka. Tunasema nisikuja hapo. Kuja umsaidia kupika. Amekataa. Nilikuwa na haja na kuoja na nimeoja. Sasa sitaki tena. Hebu. Ndio tunakuburedia supu ama tukuwekea hivyo. Banya mtaona vizuri. Acha tu tunaweka hivyo. Original. Niliwaambia leo sijakula tangu asubuhi. Kwa nini ngoja chakula? Sasa ngoja utakiwa chakula na mzee. Auntie, kama umemaliza uzunguke uende kwa chini. Ndio hiyo. Amebakisha hata kwa karibu kumaliza.
Then beleke ile. Ajana kaiga hebu toka wewe na wewe. Kaigagio kwani kaigagio ni ya mtoto? Sana. Kaigagio inakuwa na mzee. But then kwa hiyo tutaanga. Mbea kwa kupenda. Then see you later. Ndio kifanya. Mama. Weka chumvi. Hey. Mom. Anakuja supu. Mwenye mtoto. Mom later. Unaita mwenye mtoto. Gani? Mtamu. Babe. Hebu mwambie. Leo shika supu. Akuda tukanini hoji. Gai. Na huko muda hadi ni wake hivi. Ne kuda. Nina kuja. Mama kuja huko. Dadi. Kuja kunywa supu. Dadi, tunapenda supu. Nyinyi mngekaa huko niwaletee mpaka chakula na supu. Sasa wewe unatuita. Sasa ukituita tusikuje tena. Mnasemanga ni mimi nakulagia kisha ni wako wapi? Wako wapi hawa? Wote. Wewe tena hebu sikia mwingine. Nini? Supu. Mbona kwa hapo niwekee hii supu? Hivyo. Kama nikujazia. Nimetoa maziwa. Na bado kaangalia unazoma na sahani hapo unazoma usi. Sasa nibebe hii. Hii ndio ndio. Alafu nijazie. Sasa, unakunywa? Kwa hivyo ndio maana utajijazia. Wacha baki kuangalia supu jana wewe. Wewe unataka supu? Tuache basi kaigagio hivi, ija hivyo. Unakunywa supu? Ndio ni mtamu. Mama amesema mtoto akija akuwe wa kilo 5, nisimlaumu. Sasa tugoje chakula iive tukule. Makabas family, chakula yetu iko ready to eat. Ready oh. Ready to eat. Sasa mmeitisha mkimo. Tumepika na nyinyi. Tulianza githeri, tukaweka miji, tukapata tukachija na nyinyi bado hapa. Mkiwa mmenikalisha tu hapa. Na kusema ukweli, mmemaliza kupika. But tuachie, mtuache roho safi tukule, tushibe. Nyinyi mkule kwa macho. Sio kupenda kwetu. Ni chakula kidogo. Tungewapatia. Basi kuleni kwa macho kwa sababu simeona imepungua juu ya nyinyi kukula kwa macho. Imepungua. Bata iko ready, ndio hiyo inachamka. Mkimodia hiyo. Na msiulize
Kwa hivyo twende sitting. Tukua pamoja. Auntie, sugar. Wana wakaba family metereire mukimo mukimo wa mijina bauta kingeni wa he areke tumarehere. Aki. Sasa leo nimefikiria hiyo wimbo. Tam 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 tam. Hiyo wimbo alia. Hey, Mokimo, welcome to the Commerce family. Mokimo. Kwa wewe na besha. Mokimo. Besha ni ya premium. Unajua naweka hivi kwa nini? Isi sweat. Oh, sasa hivi kuweka kwa hot pot ita sweat. Na unajua unaamka saa 9 usiku kukula. By the way, wanawakaba si wamele. Mama anaamka usiku kukula huyu. Saa 9 unasikia kurugushuguchu. Hata kuna wakati niliota kama nikuota naota. Nikapata akikula. Unachika nyanya kubwa iko kitchen. Imagine. Na kama kuna food anakula nyanya. Gai. Nimelala kwa nimekusikia wewe toka bed. Ulimsikia? Hebu sikia. Na kama kuna food anakula nyanya. Gai, mnanihaibisha wai. Nyanya. Mpaka nikanyongwa na mate. Guys. Hey, kaka gai. Haujakuja na kale kitu kwa kuwekelea sufuria na wewe. Ataweza kutoa hapo juu. Wapi? Vujeni meza. Wapi? Pale juu kwa dirisha, sikunako ka kitu ka black. Vujeni meza naye mniambie ni kusweat hai sweat. Hizo batata hizi tena guys. Ni zangu za supu. Kuleni kwanza mtatoa baadaye. Hatukulia. Mimi nataka niekeve sangu. Bure. Enda sahani. Bure tani sahani. Leo hata nakaa chini. Wanawakaba si family? Mokimo is ready? Zinoto sawa. Iko pia simu. Usialete sana. Nenda kwa sahani nipige picha hapo. Mpaka nanyongwa na mate. Mpaka dai anakimbia. Kaa hapa. Leo ni ile siku. Unajua penye nilikuwa ningojea Mokimo. Huoni hata hugojea. Hata wanawakaba family walikuwa wanagojea Mokimo. Huoni ya bibi ya mshe. Nani yako karibu akuje tukule? Wacha kunipisha. Yaani mtaki tukula pamoja mtu aende yake. Mimi kwanza mimi. Mam, useme hivyo na ibakike kwa paka yole. Ibakiki. Ibakiki kuja ukula Mokimo. Punguza hiyo kitu sauti. Soga kwanza tumalize vitu hivyo. Bless. Let the serving spoon. Serving spoon is coming. Alafu ile kijiko yenye nilikuwa nachota nayo nini pilau. Unaikumbuka? Hiyo. Wewe uko njaa? Sahani 3 kuna wenye wakuli. God bless this food before we eat in Jesus name. Amen. Amen. Na kwanza muanze kunisali. Mokimo mpaka mimi nakatazwa kuikulia kitchen. Ndio hii sasa. Nimeitaaga. Umesikiaje? Sasa hiyo umeibiwa. Utanipikia lini tena? Salimia watu pale. Hi guys. Wacha niache nipikie nikule. Hata niwafikie kwanza. Amuoni tena. Kwa mchana, si ndio? Na waficha nani? Kuna wakati mlikuwa mnashinda kuniambia niondoe piro. Kwa piro. Hata kuniangalia hivyo na hujanipea food. Para. Bless you bure ndio niletee nini? Para. Kwanza ikia mam vijiko 4. Gai leo huwa Nimesema umemiss Mokimo. Kama mam vijiko 100. Nimewekea vijiko 100 day. Ndio moja hata itatosha juu. Ataekewa Mokimo yote. Usiniwekee nyama mingi, unajua mimi am not fan of nyama.
Ndio kutafutie mguu. I'm the fondest of nyama. Kwani mguu iko wapi? Yake hiyo. Hiyo. Iko sawa? Acha kuleta kijiko na Talia. Yo goile. Talia ndio goile. Foku ni ya kushika nyama unakula. Mimi acha niwapigie picha. Dei? Ya kuwekea kwa status. Usikija, nisikuwekea chakula. Hausikija? Hey. Nikuwekee? Hujui nikuwekea chakula? Hebu sogesha mguu wewe usikija. Basi nikuwekea kiasi gani? Mimi hiyo. Ongeza. Hivyo basi. Mimi na Blessing ndio tulikuwa tumengojea mkimo. Haki ya Mungu mama. Mumeombea? Kidogo ni flip kamera ni piga picha. Hata nataka ya status. Ya Snapchat. Tamaliza hii. Hey, usiniweke hiyo. Blessing amesema anataka ya Snapchat. Niweke mkono. Nini na gani nyingine? Mguu ni yako. Mimi usiniweke mguu. Na kuku. Hiyo iko sawa? Iko sawa nikuongezee? Iko sawa. Hii nikuweke nini nyama? Nyama? Ama mkimo. Shika mweke kwa hii. Utaki chakula? Shika moja. Usikija? Hata usikija? Ukiambiwa ulala ndio utasikia njaa. Auntie, huko kwetu mpaka mzee anapikaga. Nikujazie. Iko sawa hivyo? Hivyo. Dada. Besa mzungu kwa meza. Kidogo dada. Blessing ni picha za Snapchat. Hamjakuja na vijiko. Mnakula na nini Grace? Unataka kukula ya kupost good night. Hii ni kuweka kidogo. Kuweka chakula? Acha Bungu weke chakula. Sio siku na lazima akule. Dila. Sikuwekei mingi kama hii. Wewe unataka dawa ya minyoo. Hivyo. Iko sawa hivyo. nani hahitaji fork? Hata fork sijui unaleta za nini? Hivyo. Shikilia nyama. Buku anga. Shika chakula. Unasukua dada wewe. Usiposimba, taongezea kaa hapo kutoka kwa kitu kae chini. Fork ni za nini unaleta tu? Fork zinakula nini Grace na wewe? Za kushikilia nyama. Za kushikilia nyama. Huko kumekuwa nini? Time biscuit ke. Unaitwa aje? Kim biscuit. Kaja, ini yangu. Mimi najua ni kala auditu already. I'm almost auditu. No. Uko pia kichambele. Kama mkijua dada nilikataa ugali mtaka nilikuwa najua na. Niambie kama family funny story. Guys. Sisi jana tukapikiwa ugali na cabbage. Leo tukamka saa 7. Tukakunywa chai saa 7. Ikafika 5, tukaambiwa tukule ugali ama tumixiwe mokimo, kuku, ugali na cabbage. Mkaona afadhali kukula? Afadhali kuikula. Oh, don't bless this food because I eat the same again. Chakula tushaobea. Mimi nimebea yangu. I think utakuwa ukinipikia hivi kila wiki. Kila wiki. Kila wiki siku moja. Kila wiki siku moja. Ama kupikiange Friday, every Friday. Mom. Every Friday. Oh. Badala ni weekend. Twende out. Babe. Leo ni weekend, twende out. Pero kama mkabiria Del Monte. Mwana wa Kabasa family. Ni tamu. Asante sana kwa kwanza na mimi. Tukaweka githeri jikoni, tukapika bata, tukapika. Mwache tukule kwa amani. Nyinyi mmekula kwa macho.
Na mjue najua mmeshiba. Waambia ni mimi na wakulia zao. Ni mimi Esmi. Thank you for watching. Remember to subscribe the Wakabas Family. Remember to subscribe the Wakaba Family. Kwa heri, dai waambie kwa heri.